Ya Josie, kitambo nilikuwa nashindwa popcorn zinatokanga wapi. Mazee anaenda tao mzaya na kama na mapopcorn sukocha nashindwa zinatokanga wapi? Mimi sijaiona vitu kama hizi. Ah. Ka discover leta zinatokanga kwa mahindi. Kumbe ilikuwa tu kitu ndogo hivyo. Acha nikushow. Unashika mahindi kai. Unachukua kiberiti yako. Unachoma mdogo mdogo. Utasikia mpaka ikipiga hako kwa kitu hapo. Naisikia. Alafu. Unangoja ipoe kidogo tu. Alafu unatoka na popcorn zako. Unapata popcorn zako. Na unaenjoy kamuvi bila wasi. Ya isi tu. Jaribu alafu uniambia kaita wako kwako. Subscribe hapo chini.